Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa OR TAMISEMI imeandaa mfumo maalum kwa ajili ya wanafunzi wanaotarajia kujiunga kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati. Mfumo huu unamwezesha mwanafunzi kubadili taasisi kulingana na ufaulu wake. Angalizo: mfumo hauruhusu kufanya mabadiliko ya taasisi, yani combination, ambayo mwanafunzi hakufaulu masomo husika. Jinsi ya kuingia katika mfumo: anza kwa kufungua kivinjari chako kupitia kompyuta yako ambayo imeunganishwa na mtandao wa internet. Kivinjari hicho chaweza kuwa ni Google Chrome, Mozilla Firefox, Explorer au kingine chochote kile unachotumia. Mara baada ya hapo, utafunguka ukurasa ulioandikwa Self Form. Ikiwa unaingia kwa mara ya kwanza, bofya eneo lililoandikwa For New Candidate, click here to register. Katika ukurasa huu unaoonekana kwenye mfumo, anza kwa kuingiza index number, kisha chagua result grade ya somo litakaloonekana kwenye mfumo. Andika jina la mwisho na kisha weka mwaka wa kuzaliwa au bonyeza button viwili ili kuchagua mwaka uliozaliwa. Kisha bofya register, halafu utafunguka ukurasa unaoonekana kwenye mfumo ambao utakuwezesha kubadili nywila yako au password na kuweka nywila mpya. Angalizo: nywila yako ni lazima iwe na herufi zisizopungua 6. Ukifanikiwa, mfumo utakuonesha kuwa your password has been changed kama inavyoonekana. Katika eneo la my details, part A, personal particulars. Katika kipengele hiki, mhusika ataweza kufanya mabadiliko katika box number au home address, mobile number au namba ya simu na email au barua pepe pekee. Save and go next. Endelea na part B moja. Kuendelea kufanya machaguo ambapo mhusika ataweza kufanya general choice kama mfumo unavyoonesha. Hapo utaona batani mbili. Moja ni kama unataka kurudi nyuma na ya pili ni kusave na kuendelea mbele. Uta save and go next. Part B mbili. Katika sehemu hii mhusika ataweza kufanya machaguo mengine kama hakuchaguliwa kujiunga kidato cha tano. Chagua kwa kuweka alama ya vema. Halafu save and go next. Part C moja. Sehemu hii itamwezesha mwanafunzi kubadilisha taasisi kulingana na ufaulu wake. Angalizo: mhusika ataweza kuona masomo aliyofaulu tu. Part C mbili. Hapa mhusika ataweza kubadilisha machaguo ya vyuo vya ufundi na taasisi zake. Angalizo: hapa lazima uwe umefaulu masomo ya taasisi ya PCM tu, yani masomo ya fizikia, kemia na mathematics. Mara baada ya kuchagua, bofya and go next. Part C tatu. Katika kipengele hiki, mhusika ataweza kufanya machaguo ya taasisi za afya na taasisi zake. Kisha atabofya save na kwenda next. Part C 4. Hiki ni kipengele cha elimu ngazi ya diploma. Mhusika ataweza kubadilisha taarifa za vyuo kulingana na taasisi za vyuo husika. Kisha atabofya save and go next. Part C 5. Endelea kuchagua machaguo ya vyuo vingine na taasisi zake. Hakiki, hii ni sehemu ya mwisho kabisa upande wa kulia mwa mfumo. Sehemu hii inamwezesha mhusika kujua taarifa zake zote alizoziingiza kwenye mfumo. Aidha, ukurasa huu utakuwezesha kutambua makosa yaliyopatikana. Eneo lingine ni result. Ukurasa huu utamwezesha mhusika kuona matokeo ya mtihani yake. Ataendelea na eneo la combination. Hili ni eneo litakalomwezesha mhusika kuona na kutambua taasisi zitakazomwezesha kujiunga na kidato cha tano na pointi zake. Na eneo la mwisho kabisa
Hapa ni kuchange password au nywila au neno la siri. Kipengele hiki kitamwezesha mhusika kubadili nywila au password kwa lugha ya kigeni. Hizo ndizo hatua muhimu katika mfumo wa cellphone kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga kidato cha 5 na vyuo vingine. Asanteni na karibuni TAMISEMI.